Nyasachu ero kama namrudishia Mungu shukrani na jioni wa leo. Iluonga ni Shelfin Atieno Dhiambo. Kwa majina ni vile ametaja. Anyara Kano Kobura. Ni binti kutoka Kano Kobura. Sama kwa ndake pili Karachuonyo Kini. Mungu amemtengenezea makao Karachuonyo. Chukaka jelena mari Yesu. Amesimama kama mshuhudaji wa Yesu. Waru chunya. Akamkoa roho. No changa. Akamponya. Kupoko teko maro malaya. Akajaza na roho vile vile. Kado ngirima na macho. Nikirudi kwa maisha yangu ya kale. Nado kaitini manjiri na rodonge utegi. Nilikuwa vile mabinti wanakuwa kwao. Mabedo nyakumbuko moro mozie ode. Nikawa warumi wa kuenda kuoleka. Sama nadia jere oda. Wakati nilikuwa napata ndoa yangu. Wasigu majuru nyitino manjiri na luo banga. Shetani ambao ufuata wasichana unanifuata. Kodi chunye magitie kodi magito. Nayo wa moyo wa ufukara na kifo. Natakoda kejere oda. Nilianza kuishi mahali pale. Kati maberi ne onge manya oma. Kuwa na njema ambayo inaweza kushinda. Ayo kai dalawa. Ilipata kama kwetu. Na unawa kaje chino no sei ya chu. Shetani ilinipagawa mara hiyo. Kana topili oda. Wakati nilifika kwangu, wasigone nyampe nyatie tienda. Shetani nilikataa siwezi beba mwana kwa mguu. Ndio nanya ule nyitino nanya mtoka ni gidweji. Nilikuwa napata mwana na wanakufa wakiwa na Mungu asunuma ya kuye idakna. hiyo ilininyima amani kwa maisha yangu ya kuishi. Hiyo amani watu waliona kwa makao yako usikuona. Nilijaribu venye watu wanajaribu kwa ndoa yao. Nikasindikana. Wakati nilishika mimba. Baada ya kuzaa mtoto. Baada ya muda kidogo ama mwezi mmoja. Ule mtoto alikuwa na aga. Baadaye alikuwa na ugonjwa. Ilinyima amani kwa nyumba yangu. Ikaleta maradhi kwa mume wangu. Ikafanya tuishi mbaya. Kama kuna fukara pale kwa nyumba. Hapa Nairobi tulikuwa na hama kila mara. Sababu fukara ilikita kambi. Mume ambaye nilikuwa naishi naye alikuwa mwenye maradhi. Hakuwa na kazi nzuri. Tulikuwa tunaishi mahali inatulazimia tukasa. Sababu hakuwa na kodi. Maradhi pia ilikuwa ingeweza enda. Huyo mtoto wa tatu. Tulikuwa tumetoka pale Kenyatta. Nikapewa kutoka. Ili nikarejea nyumbani. Nikapata nafadhaika moyo. Kama nimekuwa na hofu. Hata yeye anaenda kuaga. Bwana naye tukuzwe. Tulikuwa tunatoka Kenyatta. Hakuwa na nauli kurudi kwa nyumba. Nilikuwa naishi hapa Huruma. Tulitoka Kenyatta tukitembea mguu. Kama nimebeba mtoto njaa pia iko. Nakukuza ule Yesu. Wakati nirudi kwa nyumba, mume aliniambia mali imefika, hatutaishi na wewe. Sababu watoto unazaa na wanaoga. Mwenye nilikuwa nao ananiwacha. Tutaweza kuishi tena. Mungu atukuzwe. Ilipatikana kama niko na roho ya kunona. Nilikuwa na roho ya vita. Nilikuwa na roho ya vita. Sababu hizo nilishikana na mimi. Wakati nilirudi kwa nyumba, huyo mtoto alipatwa dawa. Ameza mwezi 6. Ilipatikana kama wenzake. Walikuwa na meza tembe wanaaga. Nilikuwa na wao. Naye pia taaga. Hiyo ilinilazimisha niwache mume wangu. Sababu hakuwa na mali. Pia kuna maradhi. Siku moja hatukuwa tunaenda kanisani. Nikawazia ulikuwa kwetu mkiwa msichana. Kulikuwa na kanisa fulani ambayo ilikuwa kando yetu. Watu walikuwa wanahubiri kuponya. Niliuliza mke mwenza, unaweza jua kanisa fulani watu wanalia wakiomba ili niende na mtoto aombewe apone. Alinionyesha kanisa Madhare
Mano watu manomia adubiro kiduaro. Hiyo neno nilifanya nikakuwa na kutaka. Kitina keni Yesu wanasitiwe. Sababu sikuwa natambua Yesu ameniokoa. Na tunarudia kanisa. Ililazimisha niende kanisani. Wakati nilishamaliza kazi yangu alikuwa kifungu. Naenda kuomba kifungu. Yesu warai kanisa. Yesu niokoe kanisani pale. Nilikuwa naita Yesu niokoe kanisani. Hata nikiwa kwangu peke yangu. Naita tu wokovu. Ikifika siku ya Jumapili. Naita tu wokovu. Waliniambia kwamba Yesu akikuokoa kifo itaenda. Yesu akikuokoa mtoto atapona. Wakarudi mara tena. Baada ya muda fulani naye wakaniambia tumekuacha, unakaa vipi? Nikawaambia vile mliniacha maisha yangu imebadilika, nimepata, nimekokoa, sikuona vita. Wakaniambia ushaokoka, kuna kile mabaki, ni Roho Takatifu ukimkaribisha hiyo ni moto itachoma magonjwa ambayo iko kwa mtoto atapona. Ilipata baba yako alake alikuwa na meno tembe, ilipatikana shapimwa, ikapatikana kwenye TB. Hiyo roho iliishi kwake ambao tunazaa naye mtoto, wanagojeka wanaaga hivyo. Naye wakaniambia ukikubali kwa Roho Takatifu, Roho Takatifu ingie. Roho Takatifu ni moto, italeta uzima. Bwana asifiwe. Nilitega moyo wangu kwa ile neno alikuwa anasema. Nilijua watoto wataanga bila ililazimisha niite wokovu. Niliita kwa muda mrefu, nikastukia Roho Takatifu haikunijaza. Kutoka nililazimisha nifanye bidii. Nilikuwa naomba kifungu niende kanisani, nitafute roho ambayo ni moto, ikinichoma mtoto atapona. Siku moja na mchana nimebeba mtoto kama amechoka. Mtoto maisha yake ni mbaya, maisha yake imeharibika. Nikaambiwa Roho Takatifu ikija ni moto, itaponya mgonjwa, itachoma magonjwa yote. Ililazimisha nitafute roho. Nikasikia hiyo siku nikaita Yesu niokoe. Roho Takatifu na ikanijaza, nikaongea maneno mpya ambayo sikuwa najua. Hiyo Roho Takatifu ilifanyia mwangu tumaini. Nikapata hiyo mali nimpa watoto na hiyo kadi yake, naye nikatupa. Nikaambiwa ya kwamba Roho Takatifu ni moto, itachoma magonjwa yote ambayo iko kwa maisha ya mtoto. Roho Takatifu hiyo nikastukia mume wangu alikuwa maradhi, alikuwa anagojeka leo, kesho yake ni maradhi, anagojeka leo, kesho yake ni hai. Roho Takatifu hiyo, Roho Takatifu iliponijaza, watoto wangu wamekuwa. Wakati watoto walishakuwa, nikashika mimba ingine. Wakati nilikuwa na roho na kuokoa, nikastuka mtoto nilizaa. Baada ya hiyo nikazaa mtoto mwenye ambaye ako na uhai, ambaye agojeki. Bwana tukuzwe. Alileta uzima kwa mume wangu. Nikastukia kidogo, akanipatia kazi kwa mume wangu. Hakuwa na hama tena, sababu kila mara pale hakukuwa nilikuwa naenda kuona. Roho Takatifu nimetukuza. Nikasukia Roho Takatifu hiyo, akaenda na mimi hivyo, akanipooza, nikajengewa nyumba, nikapiga boma yangu. Baadaye Roho
usiku. Nikapelekewa wajakazi wa Mungu wakaniambia hapa tuombei wapi? Yesu kama alikuokoa utakuona. Mungu aliyekuokoa huyo anabadilisha maisha yako. Alibadilisha maisha mtoto wangu. Roho tukuzwe. Huyo Roho Takatifu ishanitendea makuu. Kwa wakati mwingine nilitoka kwa show, nilikuwa nakuja kwa nikafukia shetani, nikaniangusha chini, nikanivunja nguvu. Wakati niliwekwa kwa Biblia, watu walinipima, wakaniambia uko na ugonjwa gani? Nikawaambia mimi muhai. Bwana tukuzwe. Wakanipima maisha yangu, wakanipima damu, wakaniambia uko hai kweli. Mungu imetoka Roho Takatifu yote ikaniponya Mungu. Roho Takatifu yote imenikulia, imenipigania, imenisimamia kwenye mambo, imenipitisha kwa mama ndogo. Wakati mwingine, wakati mmoja alienda safari, mashetani yangu walikuwa na utanegeo kwa kwenye gari. Kuna hatari wakati basi watu waliapa Roho Takatifu alimfunika. Roho Takatifu hiyo